pasua mito yenye kubujiza maji, na ameifanya ardhi kuwa na rutuba, na akaotesha kila mmea ambao ni chakula kwetu sisi, lakini pia ni chakula kwa wanyama wetu, na ni chakula kila aina ya viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Katika muda wa siku 6 sawa alisailin, ni sawasawa kabisa kwa wenye kuuliza. Basi ndivyo alivyofanya. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun, kisha Allah akaenda juu kwenye mbingu, wakati huo ni dukhan, ni moshi ama ni mvuke wa ardhi ilikuwa na moto mkubwa, inapikwa ardhi, ilikuwa kama inachemshwa ardhi, halafu ule mvuke wake ukaenda juu. Basi Allah naye akaenda juu huko kwa ajili ya kukamilisha kazi nyingine. wa hiya dukhan faqalaha, akasema kuiambia mbingu, walil ardhi itia taw'an au karha, kwamba mbingu na ardhi vije kwa kutii ama kwa nguvu, kwa sababu anataka akamilishe Allah uumbaji wake. Kwa hiyo lazima viitikie wito wake Allah tabaraka wa taala, ili akamilishe ule uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Tena akaambia itia taw'an au karha, qalata, likasema ataina ta'in, tutakuja kukutii Allah, hatutakuja kwa lazima, tutakuja kwa kukutii Allah tabaraka wa taala. Faqadahunna 7 samawati, faqadahunna ay atammahunna au faraghunna, kwamba akatimiza na kukamilisha 7 samawati, mbingu 7. Kupitia ule mvuke ndipo akaumba mbingu 7 Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuumba mbingu 7, kaumba fi yaumain, katika muda wa siku 2. Wa auha, alivyomaliza kuumba mbingu 7, wa auha fi kulli samai amraha, akaeta wahai katika kila mbingu jambo lake, bimaana kila mbingu akaeka mambo yake. Auha, aliweka mambo yake, na mbingu 7 zote hazifanani. Kila mbingu itakuwa ina mambo yake na amri zake na vitu vyake na viumbe vyake vya aina yake. Allah tabaraka wa taala ndipo alivyofanya. Wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha, na tukapamba. Allah asema baada ya kumaliza mbingu 7 na akaziweka kila mbingu na mambo yake, basi wazayyana as-samaa ad-dunya, tukapamba mbingu ya dunia hii ya kwanza, ambayo mbingu ya iliyokuwa ipo katikati.